Chingakanga. Kwanza mtapa kwenda hivi. Ndio vile vidogo vidogo. Hamna lolote leo. Mwanzo usikose confirmation hiyo kitu ya pale. Ninda namba yake. Acha nikupigie kumani kidogo. Kwamba mambo ya teremke chini especially upande wa ukulima, because hii mambo ya ukulima unaona na revive kila kitu. Ame revive mambo ya maziwa, ame revive mambo ya kahawa, ame revive mambo ya majani. Pia sisi tunataka revive mambo ya minazi huku kwetu Mombasa ama Coast Province. Hiyo mambo ya minazi pia iwe revived, because mnazi moja unafanya mambo mengi. Asla Fund haina masharti mingi, na tuna encourage wachukue. The next phase ambayo inakuja itapitia kwa masakos, so that kama hile ability yako ya kuchukua loan na kulipa inakuwa mzuri, sasa ni biashara. Biashara ndio inajenga inji. Sakos ndio zimejenga hata inji kubwa, hata wakina Amerika, Canada na wapi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba katika wananchi wetu wa Kenya na hasa watu wa pwani wajiungane kwa vikundi, wakuwe na vikundi ndogo ndogo ya sako, na hizo itawasaidia kwa sababu SACCOS, you mobilize the saving.